pamoja, kila mtu kwa imani yake, tumuombee kwa sasa jina. Are we ready? Amen. Lakini kabla hatujakaa, kila mtu anajua kama mimi roho wangu ni kwa sababu wangu ni Lady JD, right? Na Lady JD kuna wimbo alikuwa akifanya na Professor J, right? Lakini pia watu ambao amewainspire Professor J, mmoja wao ni yupi hapa? One of the hottest young rappers right now. One of the hottest young rappers alive. Na mwenye kwa Professor J tangu afungue Instagram. Yeye amemwekwa Professor J kwenye YouTube. Na mwenye ni nani? Na ndio kipe